ফসলের বীজ জীবন mbegu ni kitu hai. Mbegu ya zao ni kitu chenye uhai. Ili kuweka kitu hiki katika hali nzuri hadi msimu mwingine wa upanzi, ni lazima uwe na ratiba mpangilio wa kutunza mbegu kwa jina lingine seed preservation. Bangladeshe 95 bhagero beshi. Nchini Bangladeshi, wakulima hubaki na zaidi ya 95% ya mbegu ili kuzipanda msimu ujao. Shughuli hii hufanywa na wanawake. Hii ndiyo sababu wanawake katika jamii ni lazima wajue sababu zinazopelekea mbegu kudorora wakati zimehifadhiwa na ni vipi wanaweza kuimudu hali hii. Kun kora jai. Shangrukun kalin bijir jibon ebong bijman. Ubora wa mbegu wakati umehifadhiwa hutegemea pakubwa na hali ya unyevunyevu. Mbegu zikihifadhiwa kabla hazijakaushwa vizuri, hizo hupata kuwa nyororo, moto na nyevunyevu. Hii huathiri kiwango cha magonjwa na uharibifu wa wadudu. Jambo hili husababisha kudorora kwa mbegu. Kutumia mbegu duni hupelekea kuwa na mazao duni msimu ufuatao. Emon bij diye kono bhabei bhalo fosol asha kora jay na. Nijeder durbhog ar obhiggota theke shikha. Kutokana na uzoefu mkubwa, wanawake wa kijiji cha Maria kilichoko Majhira Upazila katika wilaya ya Bogra wamebuni njia spesheli ya kutunza mbegu. Tadir kas thekei jene nei. Wacha tujifunze kutoka kwao. Somi theke bhalo bhalo shish kateli ashe. Tunachagua wimbi nzuri nzuri kutoka shambani na kuzivuna tofauti. Tunapura na kukausha juu ya meza. Kisha tunaweka mbegu ndani ya chombo ambacho tumeweka juu ya meza. Ili kujua kama mbegu imekauka, tunaiuma kwa meno. Tunasafisha na kukausha chombo kabla ya kukitumia kuhifadhi mbegu. Hii inahakikisha chombo hakina wadudu na mayai ya wadudu hawa waharibifu. Wanawake wa kijiji chetu hutumia vyombo vya plastiki, mikebe na hata mapipa kama vyombo vya kuhifadhi mbegu. Hata nyungu pia hutumiwa. Kuhifadhi mbegu vema hutusaidia sana wakati wa msimu mwingine wa upanzi. Matir kulshi ba motkai. Wanawake wengine wa kijiji cha Maria huweka nyungu zao mng'ao wa vanishi ama lami ndani na hata nje ili kuzuia hewa kupenyeza. Ranna ghare byaboharer por wengine hutumia mafuta ya kupika. Wao wanajua hewa inaweza penyeza sio tu kupitia pale chungu kinafunikwa, bali hata kupitia nyufa za kapilari zinazopatikana katika udongo huu wa chungu. Hii hupelekea kudorora kwa mbegu. Na kama bado kuna nafasi ndani ya chombo, wanawake hawa wa Maria hutumia mbinu nyingine ya kale. Wao huweka mshumaa uliowakishwa ndani ya chombo na kukifunika. Wanajua mshumaa utawaka hadi hewa ya oksijeni itakapoisha. Hivi basi, wadudu wote ndani ya chombo watafariki. Baada ya kukaushwa vizuri, mbegu huwekwa ndani ya chombo mpaka kijae hadi pomoni. Kama huna mbegu za kutosha, hata mchanga uliokaushwa unaweza ukatumiwa kujaza akiba. Patra pia ni jambo la kawaida katika kijiji chetu kwamba kabla ya kuweka mbegu ndani ya chombo, tunaweka majani ya bishkatali yaliyokaushwa chini na juu ya mbegu. Na sio tu majani ya bishkatali, tunatumia pia majani yaliyokaushwa ya mwarobaine, majani ya tumbako au naphthalene ndani ya chombo na kisha kufunga kinywa cha hiki chombo barabara. Hii husaidia kudhibiti wadudu waharibifu. Ukiweka chombo chini kwenye sakafu, mbegu hupata unyevunyevu kutoka kwa udongo na kupata kuvu. Hii ndio sababu hiki chombo huwekwa mahali palipo juu. Pia huzuia kuvu na kupunguza kuwekwa kwa wadudu waharibifu. Mbegu nazo zitaonekana safi.
নিজেদের অভিজ্ঞতা থেকে শিক্ষা নিয়ে বীজ সংরক্ষণে দক্ষ মারিয়া গ্রামের মহিলাদের কাছ থেকে Kwa hivyo tumejifunza kitu gani kutoka kwa wanawake wabunifu wa kijiji cha Maria? Tumejifunza kwamba ni muhimu kuchagua wimbi yenye afya na ni mbegu safi pekee zilizochambuliwa ndizo zinafaa kuhifadhiwa. Tanda kore patre utate. Kabla ya kuhifadhi mbegu, ni muhimu tusafishe, tuoshe na tukaushe kontena. Weka mbegu ndani ya kontena ijae hadi pomoni. Iba muri die borat korte hobe. Sarbopori bij patre. Funika kontena barabara ili hewa isipenyeze. Na dhuke. Bichpatre shukna nim bishkatali. Vitu vya kuongeza kama vile bishkatali, majani yaliyokaushwa na nim, tumbaku au naphthalene husaidia kudhibiti wadudu. Iwapo kontena yako ni nyungu, basi lami, rangi, mafuta ya kupika yanaweza kutumika kupaka ndani na nje ya nyungu. Ni muhimu tuinue kontena juu ama tuiweke kontena mahali palipo juu. Halo for sure.